maisha ambayo bila sababu ya kuwawezesha wakazi kuwa na matumaini yaweza kuwa na athari zake. Athari zake twazijua. Wimbo uchezao ni wa asili ya Nigeria, uliimbwa na African Children's Choir. Utajua sababu ya chaguo la wimbo. Chaguo la wimbo kwa makala haya ya chipukizi na vipaji. Tuache urari. Kwa watoto hawa wa mtaa wa Mukuru, matumaini yao ya kuwa masogoro katika janja ya soka yametimu kwa ujio wa bwana huyu kwa jina Ricky Ware, raia wa Scotland ambaye babake alikuwa asili Nigeria. Naam. Ndiyo sababu wimbo huu umeporomoshwa. Anadai kwa mamake nusura ayavya mimba iliyomzaa, japo kwa majaliwa ya Maulana alilazimishwa kujifungua kisha kumpenda kwa makao ya watoto huko Scotland, ambako alichukuliwa na familia nyingine na kulelewa kama mtoto wa kupanga. Leo anasema asante. Ricky Ware ameibuka kwa kocha na mchezaji wa soka. Pia amewahi kuwa rais wa ligi ya Jersey ambako anaishi. Jersey ni kisiwa kilicho chini ya himaya ya Uingereza kama vile ilivyo nchi ya Scotland. Watoto hawa wachezao hapa kwa umahiri wa maguji wamepata fursa ya kuzitambua talanta zao chini ya mradi wa Jersey to Africa for Football Foundation, ambao ni mradi wa Ricky Ware. Chini ya mradi huu, watoto kutoka mtaa wa mabanda wa Mukuru wanapata mafunzo ya uchezaji wa dimba kama njia ya kujipapatua kutoka na lindi la umaskini. Si wote watapata ajira baada ya elimu. Ili kufanikisha mradi huu, Ricky amewahusisha makocha wa Kenya ambao wamepata mafunzo kabambe kuhusu mchezo wa kandanda. I'm very humbled and inspired when I come here from my own country. I'm delighted that I can share some knowledge that's so well received and giving them some benefit and some hope, which is what they need. There are small children like my own. I have a 5-year-old boy, and compared to them, he's like a king. Kando na haya, watoto hawa pia wanapata ufadhili wa masomo. Tumeweza kutujengea goalpost katika viwango tofauti. Kuna ile kiwango ya chini ya watoto wa miaka 10, kiwango ya watoto wa miaka 14 na kiwango ya watu wakubwa wanaweza chezea. Jambo la pili, ameweza kututafutia viatu. Zaidi ya viatu 200 kwa vijana wetu. Ameweza kuleta uniform zaidi ya pair 20. Kwa vile bwana huyu ana ushawishi sehaba nchini Jersey, amehusisha timu za ligi kuu ya Uingereza, ndiposa watoto hawa wamepata sare na vifaa vingine vya michezo kutoka timu hizo. Amini usiamini, mavazi haya si mitumba, mapya. Ndiposa watoto hawa waeleza furaha yao kwa vinywa vyao. Atukuwa na jinsi sare maru msa kuchesea mpira, ametrete, amuweza kutusaidia ili tuweza kuwa na nidhamu, ambaye mwenyeza kutusaidia sisi kama wachezaji, tumuweza kuendelea fisikia. Ningependa kuambia the government of Kenya, at least kwa sisa tuzi a place, mali place yenye tuneza tukafanya training yetu, because tunua training yetu mbaka sigas, but that place is congested, it has a lot of people, making it unable for others to participate. Hali ya baadaye ni shwari kwao wale watakaoonyesha weledi kisporti, kwani watapata ufadhili kuendeleza tasnia zao na hata kujiunga na timu kuu za ulimwenguni. Katika safari yake ya punde nchini Kenya, Ricky alikodi uwanja wa City ili kuwapa watoto hawa fursa ya kucheza soka katika mazingira ya kisasa. Wasije kwa jogoo wa shamba asiyowika mjini. One day, as I said, if Kenya itself can pay attention, then maybe you will have a much improved national team because of better players, because you have the talent here, but you have to pay attention to it. Kusakata boli ndio mwito hapa, na kweli watoto hawa wa Mukuru watamba. Watamba sasa na huenda watatamba katika miaka ya usoni. Mwanzo wa safari ni hatua, na hatua ni hii hapa, kucheza kwa ngozi ya ng'ombe iliyoambwa na kutiwa pumzi.
Funzo kukwetu ni kuwa usiavye mimba, huenda ukavya mfalme. Alex Kiarie, makala ya Chipukizi la Vipawa, Mwana Spoti.